Alice Wamboi Munywa ni mmoja wa wale wanaotumia sanaa kujikimu. Wamboi na anayejulikana kwa jina la kisanii kama Wamu ni mshonaji nguo za kisasa. Wamu ni jina ambalo limetokana na hali ya ubunifu tu. Jina Wamu designer ilitokana na my second name. That is Wamboi and my surname Munywa. Because nilikuwa natafuta kitu unique ya kuita jina. And you know nowadays, we struggle a lot kupata jina ya for a business because there are so many business around. Kwa muda wa mwaka mmoja, Wamu Designers Creation wamepata umaarufu si haba. Wamu started like a year now ago. After being employed for some few years, after hustling kidogo kidogo, ndio nika come to a conclusion, I can follow my passion now. Because about designs, it is about me, it is what I like doing. So even though I was employed somewhere else, I was not enjoying. Though I loved it because it helped me to get money. Kuna mbinu tofauti ambazo mtu hutumia kwa ubunifu wake. Wengine hufanya utafiti wa mitindo inayoibuka. Huku wengine wakitumia ubunifu wao angalau kupata muundo wa nguo ambao utavutia wateja. Designs tunatafutanga in all ways. Unaweza pata designs in some areas and you can get a design out of so many designs. Again, it can come in mind because at some point, as a designer, unaweza lala, unaota na nguo. So you wake up, you draw about that dress, and then unakuja mnashona, and it will hit the market. Kipenda choroho ni dawa. Wamu alipenda mitindo tofauti ya mavazi, ambayo alitamani sana kuvaa, na hapo ndipo umaarufu wake ulianza. Kilichonivutia ni nilikuwa napenda sana kuvaa, and ninapenda sana watu wakikaa vizuri. So I started kwa mtu mwingine, nilikuwa nachukua orders, napelekea the fundi who used to make my dresses. Namwambia nishonee hii, then later on, ikakuwa like fundi ako na kazi mingi ya kufanya, and my work is now, has started picking up. So ndio nikaona, nikakachini, nikaona, I can start my own, that is now Wamu. Wamu hutoa malighafi kutoka sehemu mbalimbali, ili kuwapa wateja wake kile wanachokitaka. Mwanzoni nilikuwa nazitoa hapa because there are some people who import materials all over. Ni Turkey, there are some who get them at Dubai, Tanzania, Uganda. So vile nilienda nikigrow, that's when I started getting my own materials, same places, because you know we have competitors. So you have to get their market and know what they go for, either when they're kitu mzuri ama the same things. So I've been to Tanzania, I've been to Uganda and so many other places fetching for materials. Kufuatia mtindo wake wa kuvaa, basi Wamu hupata wateja wanaoienzi miundo ya nguo zake. Nimeokoka and I go so much to into churches. And I'm also invited for motivational talks in some schools, preaching in some churches. So the way you dress will make people want to know, hii nguo ulitoa wapi? Saa zingine utainvitiwa mahali harusi, and the way you'll go dressing, people want to know, hii nguo ulitoa wapi? So out of that you get clients, and that's how I've been getting my clients. Sana sana watu wengi ni wa kanisa. So immediately you do a wedding dress for one wedding in a certain church, the fellow youths, ama the others, will still come to Wamu looking for designs. So referrals nimekuwa nikipata wengi sana. Most of them wengine ni bibi wa pastors because I also love designing their clothes because most of my designs are long dresses. So most of my clients ama clientele yangu imetokana na watu wa kanisa na wasichana wale tuna interact na wao especially through the social media. Hapo awali watu wengi walipendezwa na mavazi ambayo yalitoka ugaibuni. Lakini sasa jambo hili huenda likabadilika. Sihisi vibaya nikiona watu wakiimport nguo because for them that I have, they have been importing clothes, but I have clients now they cannot import them because if it is official dress I will make for them, if it is occasional dresses I will make for them, na inaenda ikididimia because we have so many designers and professional designers that are upcoming in Kenya. Umaarufu wa muundo wa nguo zake umetambulika na watu wengi ambao wamependezwa na kazi yake kupitia mitandao ya kijamii. Nilimjulia kwa social media. Niliona kazi yake ikiwa mzuri. Nikajua tulikuwa tuko na wedding pahali. Nikaenda nikachukua wamama, nikawaelezea. Wakaniambia walimuona tao,
wakasema tuchukuane tukuja tuwa tushonio hizi manguo hapa. Wamu si mshonaji nguo tu, bali hata nguo za harusi na ambazo wengi wanaziagiza kutoka nchi za nje. For them that are looking for wedding gowns, they normally have two options. That is like this one that I'm wearing, ama kama hii ya mermaid. Hii ndio kuanga na demand most likely because it makes you comfortable. There's no ikusumbui mahali. And now wamo, we are there for you to make that you are comfortable with the gown that when you come tukiona mwili yako tunajua ile gown yenye inaweza kukufit. So kama ni ya mermaid, we make for you or we import one for you. Kama ni ya Cinderella ama bubble, we still make them for. Aisifie mvua basi imemnyea. Benedicta na Rachel walimimina sifa tele kwa kazi yake. Ndio, na kazi yake ni mzuri na ndio tuko hapa. Enyewe hata ukiangalia wenyewe vile tumekuwa wasichana tunapendeza. Kazi yake ni mzuri. Kampea kazi ya nishone nguo, and now here it is and I'm happy about the work that she has done. She's doing an amazing work na ni mtu reliable kabisa. Umaarufu wake hajaupata kiholela, bali kwa bidii, matumaini, malengo na uvumilivu ambao umemwezesha wamu kula mbivu. Kwa hii kazi ukianza, when you're starting, you have to start low. Like I said, mimi nikianza hata sikuwa na mahali nilikuwa nashonea. Hata nikianza sikuwa mahali nimekuja hapa leo. Nilikuwa mahali pengine na mahali padogo. I had one machine. Right now I have so many machines that can be used by so many people. Niko na watu wa kufanya kazi wanne na bado pia kuna wengine tunawapatia makazi ya boha wako hapa. It takes a step to go to the next level. So mtu asije akaharakisha. Ni kitu inafaa pia masomo. Ukiweza kusoma, enda usomee mahali, hata kama ni kwa fundi mwenzako atakufunza jinsi utakavyofanya. Kama ni usingizi tunawekanga kando, lazima uamke mapema ndio uende ukanunue zile vitu zinahitajikana, ndio customer akifika saa 2 anakupata kwa duka lako. Changamoto ni mojawapo wa kiwango na ambapo kila kazi sharti kumbane nazo. Na unapopata suluhu, basi matunda ya kazi yatapatikana. Challenges ziko, there are some dresses you will make. Mtu akuje aseme hiyo nguo sio ile nilikuwa nikihitaji. So the way you will handle that client itafanya akuje kesho ama aende kabisa. So you have to have customer service. Again, there are customers who get angry. And you know, customer is not my family member. So I don't know how to handle them wakikasirika. Wengine watakutusi, wengine watakusema vibaya. Lakini lazima uweze kuvumilia. Juu nguo ni yeye anavaa na ataivaa vile anataka ikiwa. Wamu wamefahamu fika kwamba kazi hii ya ushonaji, wazazi wengi hawaienzi na kwa hivyo ana neno kwao. Kuna wale watu walikuwa nasikia kitambo mtu anakuwa designer and your mother will not allow that. I want to go speaking to parents and let them know it's a nice field as long as ama as far as your child is interested in it na ni passion yenye yako nayo. So probably a time to come tunaweza kafungua shule ya kuwaonyesha watu vile kufanya hii kazi. And again pia talking to parents, you know, telling them that it is, you know, it's a nice field. There's a difference now between a tailor and a designer. When you become a designer, you make good money and your parents will not complain. Kuvaa ni chaguo lako na pia kizuri cha jiuza na kibaya cha jitembeza. Na kwa Alice Wamboi, bidii ndio jambo ambalo limempa umaarufu kazini yake. Wamboi Gakibe, Zulia la Sanaa.